takatifu. Leo kwa mara nyingine tunamkaribisha Padre William Monela, paroko wa parokia ya Tongi. Wale wasiojua Kinyamwezi, Tongi manake Tangulieni, lakini jina kamili Tongi wa Yanda, Tangulieni watoto. Anakuja kutulisha neno la Mungu kama alivyofanya Jumapili iliyopita Father Sebastian Kasheshi. Naomba tumkaribishe. Ni Jumapili tu ya tatu, bado kidogo tuingie kwenye maadhimisho ya sherehe hiyo ya kuzaliwa kwa Bwana, kama ambavyo Yohana alisema kwamba ajaye nyuma yake basi ni mkubwa kuliko yeye. Sasa tuone pamoja kwa nini tunasubiri sherehe hii ya kuzaliwa kwa Bwana. Ndugu zangu, Mungu hana kinywa, Mungu hana mdomo, lakini anasema. Mungu hana kinywa, Mungu hana mdomo, lakini anasema, na neno lake ni yeye mwenyewe. Lakini ili atuambie anayotaka tuyafanye, hakuwa na budi kuja yeye mwenyewe kwetu sisi binadamu. Hiyo ndiyo sababu ya msingi kwa nini Yesu Kristo aje kwetu. Alitaka, Mungu alitaka atueleze yale anayotaka tuyatende au yatuyatekeleze tukiwa hapa duniani, na baadaye tuweze kuurithi uzima wa milele. Kumbe neno wake akafanyika mwili akaja kwetu, kama mwinjili Yohane anavyosema, Injili ya Yohane sura ya kwanza aya ya kwanza mpaka ya 14, anazungumzia sana kuhusu huyu neno. Neno ni nani? Alikuwa wapi? Anasema, kama una Biblia tufuatane, kama hauna Biblia sikiliza. Hapo mwanzo neno alikuwako, naye neno alikuwa na Mungu, naye alikuwa Mungu. Neno mwanzo alikuwa na Mungu, naye alikuwa Mungu. Tangu mwanzo neno alikuwa na Mungu. Kwa njia yake vitu vyote viliumbwa, hakuna hata kimoja, kiumbe kimoja kilichoumbwa pasipo yeye. Huyo neno alikuwepo Mungu, naye alikuwa Mungu. Na anasema hakuna kitu chochote ambacho kiliumbwa pasipo yeye, pasipo neno. Yesu Kristo ni neno la Mungu tangu milele. Basi ametumwa kwetu ili Mungu apate kuongea na sisi na kutuelekeza cha kufanya, ili tupate baraka na neema hapa duniani na baadaye tujichurulie uzima wa milele. Lengo kwa nini Yesu aje azaliwe kwetu, neno wa Mungu, nafsi ya pili ya Mwenyezi Mungu. Lengo ni kwamba Mungu alitaka atueleze bayana, atueleze kinaga ubaga, nini tuyatekeleze hapa duniani yenye kumpendeza Mwenyezi Mungu, yenye kuleta baraka, yenye kuleta neema, ili baadaye tuweze kwenda mbinguni. Ukilinganisha kati ya Mungu na mwanadamu ni vitu viwili tofauti, ni kama tembo na sisimizi au tone la maji na bahari. Kumbe kiuhalisia mwanadamu asingeweza kabisa kuongea naye, asingeweza kuongea na Mwenyezi Mungu, asingeweza, kwa sababu ya tofauti kubwa kati ya Mungu na mwanadamu. Mwanadamu kwa Mwenyezi Mungu ni kiumbe dhaifu aliyeumbwa na Mwenyezi Mungu huyo huyo. Kumbe isingekuwa rahisi sana mwanadamu kuongea moja kwa moja na Mwenyezi Mungu, isingekuwa rahisi. Ndio maana Mungu neno lake likachukua mwili ili tuweze kuongea naye vizuri. Ni Mungu huyo.
tusingeweza kuongea naye. Tusema Marko 9, Marko sura ya 9 mstari wa 7. Shida wa Katoliki Biblia sisi. Ukitaka kujua wewe Jumapili unapoenda kanisani, ukitaka kujua Mkatoliki waangalie tu. Utawajua tu na tutambata kufutia kamasi basi. Ukitaka kujua wale wenzetu kwamba hawa ni wa madhehebu gani, waangalie wameshika Biblia na kitabu cha nyimbo. Sisi Mkatoliki ameshika kitambaa. Ah, si au mwamvuli wakati huo anasika. Niwasomee sura ya 9 Marko. Marko sura ya 9. Inasema hivi. Kisha likatokea wingu, likawafunika na sauti ikasikika kutoka katika lile wingu. Huyo ni mwanangu mpendwa, msikilizeni yeye. Mwanaye mpendwa, msikilizeni yeye. Neno wa Mungu. Mungu anasema huyu ni mwanangu mpendwa, msikilizeni yeye. Nimesema kwa sababu ya tofauti kati ya mwanadamu na Mwenyezi Mungu. Mwanadamu asiweze kuongea na Mungu moja kwa moja. Akamtuma neno wake, nafsi ya pili ya Mwenyezi Mungu. Sasa Mungu anasema huyu ni mwanangu mpendwa wangu, msikilizeni yeye. Yeye ndio wa kutuambia. Yeye ndio wa kutuelekeza neno wa Mungu. Kwa ajili ya upendo wake Mungu kwa wanadamu, akachukua hatua ya makusudi kumfuata mwanadamu. Mungu alipompenda mwanadamu, Mungu wakati anamuumba mwanadamu alimuumba vizuri, akampenda. Na ndio maana ukisoma kitabu cha Mwanzo nasema vyote alivyoviumba vilikuwa vyema. Hata mwanadamu alikuwa mwema na Mungu alimpenda, akampa kila kitu. Kuzangu, tumepewa na Mungu kila kitu. Tumepewa akili, tumepewa utashi. Mitupatia. Tofauti na viumbe vingine vyote, havikupewa akili na utashi. Vimepewa hisia. Hata ukiwa na mbwa wako kimtuma akaleta sijui jagi analiendea, sio kama ana akili, ana hisia. Mwanadamu ana akili na ana utashi. Mungu alipompendelea mwanadamu huyu, Mungu alimpenda mwanadamu upeo. Tumepewa vitu vingi bila mastahili. Vingi, vingi vya kutosha. Bila mastahili. Alitupenda. Kumbe Mungu akachukua hatua ya kumkomboa mwanadamu. Baada ya kuwa wazazi wetu wa kwanza Adamu na Eva walipoingia katika dhambi, Mungu alichukua hatua. Mungu akamtuma neno wake ambaye kiuhalisia ni Mungu mwenyewe. Azaliwe na mwanamke ili aje atuelekeze kinaga ubaga nini yaliyo matashi ya Mwenyezi Mungu na mpango wa Mungu Baba kwetu sisi wanadamu. Na kwa kuwa Yesu ni neno wa milele wa Mungu, asili yake ya awali ni Mungu, halafu kwa kuwa anakuja kwetu, asili yake ya pili ni binadamu. Ndiyo kusema Yesu ni Mungu kweli na mtu kweli. Yesu ni Mungu kweli na mtu kweli. Yesu alikuwepo kabla ya hajazaliwa hapa duniani. Alikuwa na Mungu. Mwinjili Yohane anamuita Kristo katika hali yake ya mwanzo neno. Na hivyo alikuwapo kwa Mungu akiwa Mungu pia. Yohane sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa pili. Yesu alikuwa ni mapato ya mawazo ya milele ya Mungu. Tunaposema Mungu ni wa milele, maana yake kwamba mawazo ama kusema neno lake ni la milele. Na kwa kuwa Yesu ni neno la Mungu, maana yake Yesu ni wa milele. Kama tunasema Mungu hakuanza wala hataishi, Mungu ni wa milele. Maana yake hata neno la Mungu halikuanza wala itaishi bila milele. Ndio kusema Yesu ni wa milele. Mwinjili Yohane anaandika katika injili yake sura ile ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa pili, anakubaliana na kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 31. Kisoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza
mstari wa kwanza mpaka wa 31 kuhusu uumbaji. Sema kifupi tunasema kwamba hakuna kilichofanyika bila zile nafsi tatu. Na tumuumbe mtu kwa mfano wetu, amesema Mungu. Na tumuumbe mtu kwa mfano wetu. Nafsi ya kwanza ya Mungu, nafsi ya pili, nafsi ya tatu. Maana yake utatu mtakatifu wanaumba. Kitabu cha Mwanzo kinasema kwamba kuumba kote kulifanyika kwa neno. Maana yake Yesu alihusika katika kuumba vitu vyote. Ndipo tunaposoma kwamba hakuna chochote katika vilivyoumba kilichotokea bila Yesu. Injili ya Yohane sura ya kwanza mstari wa tatu. Hakuna kilichotokea, hakuna kilichoumbwa Yesu hakuhusika. Sasa neno ni nani? Au neno ni nini? Neno ni nafsi ya pili ya Mungu. Mtakatifu Yohane anasema bayana kuwa neno alikuwepo kabla ya kuumba ulimwengu, naye neno alikuwa na Mungu, naye alikuwa Mungu. Tangu mwanzo neno alikuwa na Mungu. Yohane 1:1-2. Mwinjili Yohana anaendelea kusema, naye neno akawa mwanadamu akakaa kwetu, nasi tumeuona utukufu wake, yeye aliye mwana wa pekee wa Baba, amejaa neema na kweli. Yohane sura ya kwanza mstari wa 14. Na katika Paulo alipokuwa anawaandikia Wagalatia sura ya 4 mstari wa 4 alisema, lakini wakati ule maalum ulipotimia, Mungu alimtuma mwanae wa pekee aliyezaliwa na mwanamke, akaishi chini ya sheria apate kuwakomboa wale waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tufanye wana wa Mungu. Wagalatia sura ya 4 mstari wa 4 nasema, wakati ule maalumu ulipotimia, Mungu alimtuma mwanae wa pekee aliyezaliwa na mwanamke, akaishi chini ya sheria apate kuwakomboa wale waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tufanywe wana wa Mungu. Yesu Kristo, au tunaweza kusema neno la Mungu, ndiye Emanueli aliyetabiriwa na nabii Isaya akisema, tazama bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume, na ataitwa jina lake Emanueli. Isaya sura ya 7 mstari wa 14. Na mwinjili Mathayo anatupatia tafsiri ya jina Emanueli kuwa ni Mungu pamoja nasi. Mathayo sura ya kwanza mstari wa 23. Kwa nini sasa Yesu aje duniani? Zipo sababu nyingi sana. Lakini hebu leo tuseme hii moja tu. Yesu amekuja kutuondolea mizigo yetu ya dhambi. Sababu za Yesu kuzaliwa au kuja duniani ziko nyingi. Lakini leo hii moja tu. Yesu amekuja kutuondolea mizigo yetu ya dhambi. Ukisoma Injili ya Mathayo sura ya 11 mstari wa 27 mpaka wa 30 anasema, Baba yangu amenikabidhi vitu vyote. Hakuna mjuaye mwana ila Baba, wala hakuna mjuaye Baba ila mwana, na yeyote yule ambaye mwana apenda kumfunulia. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Twende kwake sisi sote tunaolemewa na mizigo. Kumbe Yesu amekuja kutuondolea mizigo. Amekuja kututua mizigo. Ndio maana anasema twende kwake sisi tusumbukao na kulemewa na mizigo, naye atatupumzisha. Injili ya Mathayo sura ya 11 mstari wa 27 mpaka 30. Ndugu zangu katika Kristo, tumebeba mizigo. Tena mizigo mizito. Tumebeba wenyewe na hatujabebeshwa. Afadhali kama tungebebeshwa, basi tusinge launiwa. Lakini tumebeba mizigo, tena mizito. Yesu anasema waziwazi kuwa twende kwake sisi sote tunaolemewa na mizigo. Wito wenye faraja, wito wa Yesu wenye huruma. Tutakuwa waajabu sana kama tutakataa kushusha mizigo yetu. Kwa kutaja mizigo michache tulionayo ambao Yesu amekuja kututua, ambao ndio sababu ya Yesu kuzaliwa duniani, ndio sababu ya Yesu kuja ulimwenguni kututua mizigo. Wengine tuna mizigo ya hasira,
Wengine tuna mizigo ya chuki, wengine tuna mizigo ya ufisadi, wengine tuna mizigo ya kukosa uaminifu katika ndoa, wengine tuna mizigo ya wizi, wengine tuna mizigo ya uchoyo, wengine tuna mizigo ya uwivu, wengine tuna mizigo ya kupiga ramli, wengine tuna mizigo ya kiburi, wengine tuna mizigo ya udaku, wengine tuna mizigo ya umbea na mengine na kadhalika na kadhalika. Yesu amekuja kututua mizigo hiyo. Ama hakika tumeelemewa na mizigo, ni haki Yesu aje. Mwinjili Luka sura ya 13 mstari wa 22 mpaka 25 anasema, niwasomee. Yesu, Luka 13:22-25. Yesu aliendelea na safari yake kwenda Yerusalemu, huku akipitia mijini na vijijini akihubiri. Mtu mmoja akamuuliza, "Je, mwalimu, watu watakaookoka ni wachache?" Yesu akawaambia, "Jitahidini kuingia kwa kupitia mlango mwembamba, maana nawaambieni wengi watajaribu kuingia lakini hawataweza." Yesu aliulizwa baada ya kuwa amefundisha kwamba ili kwenda mbinguni lazima kushika amri za Mwenyezi Mungu, wakaomba na wafundishwe na sala ya Baba Yetu, wakafundishwa. Yule bwana alijipima baada ya kuwa Yesu amefundisha, akasema, "Mbona humo vigezo vyote hivyo mimi sina?" Akamuuliza sasa, "Mwalimu, watakaookoka ni wachache?" Yesu badala ya kujibu ndio au hapana, yeye anasema tu, anamfundisha ambaye, "Jitahidini kuingia kupitia mlango mwembamba, maana wengi watajaribu lakini hawataweza." Ndugu zangu, pateni picha kwamba kwa nini wasiweze? Kwa sababu wamebeba mizigo mingi. Hawataweza kwa sababu wamebeba mizigo mingi. Hebu jamani, fikirieni ule mlango wa pembeni kulia kwangu kule, una gunia la mahindi kichwani, una madebe ya asali kwa kushoto na kulia, huku mgongoni una gunia la dhambi, utapita pale? Patani pita au kama mlango hapa, gunia na huku pembeni na viroba na huku mgongoni umelibeba, kwenye mlango hapo utapenya? Kwa nini usipenye? Kwa sababu ya mizigo, si ndio? Ili upite hapo lazima utue mizigo, ndio upite. Ndio maana Yesu alisema, "Jitahidini kupitia mlango mwembamba, maana wengi watajaribu na hawataweza." Kwa nini hawataweza? Kwa sababu wamebebelea mizigo. Nimewatajia mizigo, nimetajia mizigo ambayo tumebeba. Kila mmoja leo ajiulize mzigo aliyoubeba ni mdogo kiasi gani au mkubwa kiasi gani. Maana wengine sio kwamba wana mzigo, wana mizigo. Sio mzigo tu mmoja, wana mizigo wamebebelea. Kwenye mlango huo haupiti, kwenye mlango huo haupeni. Hasa Yesu amekuja kututua hiyo mizigo. Yesu amekuja kutuondolea hayo na mizigo, amekuja kutupumzisha ili tupenye. Na anasema waziwazi, "Jitahidini." Ukisikia kujitahidi, maanake kuna ugumu. Maana angesema, ingekuwa sio ugumu, angesema ingieni kupitia mlango mwembamba. Anasema jitahidini, lazima ufanye jitihada. Kwenda mbinguni ni kufanya jitihada, lazima kupambana. Kwenda mbinguni ni kupambana, kutupa mizigo, kushusha mizigo, kutua mizigo. Ndugu zangu, kipindi cha majilio ni kipindi kizuri cha kutua mizigo. Kipindi
cha kushusha mizigo kwa sakramenti ya kitubio. Hii mizigo yote niliyoitaja hapa inaweza kushuka kwa sakramenti ya kitubio. Ni kipindi kizuri kujitathmini, kujifikiria, halafu na kufanya maamuzi. Tunawapa wafundisha watoto wanapojiandaa kumia kwanza, watu nawaambia sakramenti ya kitubio ina hatua tano. Kwanza, kutafuta dhambi ulizotenda. Unajipa muda, tafuta dhambi ulizotenda. Pili, unazijuta, unajuta. Tatu, unakusudia kuacha dhambi. Nne, unaenda kuungana. Na tano, unatimiza maagizo. Ukitaka kweli sakramenti ya kitubio iwe kweli namna ya kushusha mizigo, maana nimewaeleza kama tuna mizigo hii hatuwezi kupenya, hatuwezi kuingia kwenye mlango wa uzima wa milele, tutakwama. Lazima kutubu. Hata kuna watu tumejibebelea mizigo kichwani, mgongoni, kwenye mikono, wengine weka mpaka mfukoni. Mizigo. Fikiria mzigo ulio nao, yani. Fikiria mzigo ulio nao. Yesu anasema, njoni kwangu. Naolelewa na mzigo. Fikiria kila mmoja afikirie mzigo alio nao. Kama una mzigo wa chuki, uondoe. Kama wewe hasira za kufikia tu, ziondoe. Kama wewe ni mwizi, acha. Kama wewe ni mchoyo, acha. Kama wewe ndio kila Jumamosi kupiga ramli, acha. Acha. Haya ni mizigo. Na wengine wameenda mbali zaidi. Mizigo mingine ambayo wamefunga kwenye miili zao. Mtu kabatizwa, kapata komunio, kipa imara, naenda na ndoa. Lakini kwenye kwapa hapa ana bonge la kitu limefungwa. Tafikia atembea kwa heshima. Au nyumba ya mbisi kabisa, nzuri kabisa. Na kila Jumapili anakomunika, mwili wa Kristo wa Amina. Nenda mle ndani. Mlangoni tunaanzia mama. Chini ya kitanda ni nusu zenu. Na anakomunika kila Jumapili. Mwili wa Kristo, Amina. Mwili wa Kristo, Amina. Ndugu zangu, mtakuja kudondoka hapa. Mtakuja kuanguka hapa. Tueni mizigo hiyo. Unajua sisi Wakatoliki siku hizi tunakomunika kama mazoea. Mtu hajajiandaa. Yupo tu, yupo, yupo tu. Mladi kaona watu wananyanyuka naye anafuata foleni. Hana wazo la kukomunika siku yenyewe, lakini kwa kuwa ameona tu foleni imepangwa, naye yumo. Fikiria ndugu yangu kwanza. Fikiria ulio nayo. Fikiria mizigo uliyobeba. Fikiria ulio yabeba moyoni mwako. Fikiria ulio yabeba kwenye mwili wako. Tusichezee kanisa takatifu. Tusichezee sakramenti. Hatupati mapato. Hatupati mapato. Lazima kujiandaa. Kupokea kanisa takatifu kujiandaa. Watu wameza miaka 20 hajaungama, 10, lakini ukamilika kila Jumapili. Petro anasema hivi, tukisema hatuna dhambi, tunajidanganya, wala kweli haimo ndani yetu. Tukisema hatuna dhambi, tunajidanganya. Mtu mmoja aliniambia, bwana, siku hizi kuna amri ya 11, eti hivi sikamatwi. Tazama hiyo. Lazima kujiandaa. Tujiandae kiroho. Nimesema Yesu amekuja kututua mzigo. Tukubali tutuliwe mzigo.
Yesu atusaidie kubeba mizigo. Mizigo tunayo, mizigo ipo, tunayo dhambi. Tukisema hatuna dhambi tunajidanganya. Tutumie kipindi cha majilio ili tuweze kutakasika, tuweke vizuri roho zetu, tutengeneze njia ya Bwana ili Yesu aje azaliwe. Bibi moja alikuja ananiambia, nimeota padri. Nimeota ndoto. Umeikumbuka vizuri? Nimeikumbuka vizuri padri. Umeonaje? Sasa Bwana, nilikuwa nimelala, nikaanza kuona vitu fulani vinaingia vyeupe hivi mdomoni, vingi sana. Alafu vinaingia kwenye mdomo upande wa kulia, vinatokea vinaenda. Sasa kweli kweli, na asaya ni padri, imejirudia mara tatu. Vitu vinaingia vyeupe. Alafu upande wote na uchoto. Nikaambia, mama, unapokea kanisa katika sema ni napokea. Una ungavu ina miaka 63. Nikasema kumbe alikuwa ni vipi, aliingia Yesu wa Ekaristi hapa anatoka, maana huku taka taka. Ana ndio sema. Hakai. Kwa sababu anakuta ile hali hairuhusu kukaa. Inabidi atoke aende sehemu nyingine. Sasa hiyo ni pale niliambia kweli. Ndio ndio bwana. Hatujaota sisi, lakini huwa anaingia na sababu hatuna mastahili. Tumejaa mizigo. Mizigo mingi sana. Nimwambia kwamba Yesu aliwaambia wajitahidi. Maana yake Yesu alijua kuna ugumu. Na kweli kuna ugumu. Nikitaka kwenda kuungama, huwa mnaanza kuwaza. Nikasemeje? Halafu paje atakuwa ni niangaliaje? Nikienda kumwambia haya mambo haya. Bas, ukishaanza tu hivyo, Mungu tata nisamehe mama. Hawezi kukusamehe. Lazima uende ukaungane. Jipe moyo. Uende ukamwambie Mungu mapungufu yako. Mimi niwaambie, wanaoongoza kutoungama ni watu wazima. Watoto wanaungama sana. Watu wazima wanaongoza kwa kutoungama. Lakini wanaongoza kwa kutoungama. Watu wazima wanaongoza kwa kutoungama, lakini wanaongoza kukoninika. Watoto wadogo wanaongoza kuungama, lakini kuja kukoninika mara chache. Afadhali mtoto anaungama mara nyingi, anakuminika mara chache, kuliko yule anayeungama mara chache anakuminika mara nyingi. Unakula limuongo tu. Hapo najisifia, nimekuminika mama, huja kula chochote, una njaa ya kiroho wewe. Yupo baba mmoja na mama mmoja, walikuwa na mtoto wao wa kiume. Kanisani alikuwa aendi kabisa. Yaani yeye aendi kabisa. Kanisani alikuwa haendi kabisa. Walishamweleza. Walishamkalisha vikao. Walishafoka. Kidogo hata waamdhie kwamba sio mtoto wao. Siku moja mtoto akamwambia mama yake, "Mama, mimi naenda kutembea na rafiki zangu, ila natumia gari la baba." Maka akamwambia, "Chukua lakini Mungu awe na wewe." Ile kijana akasema, "Mungu atakaa wapi wakati mimi nishajaza, atakaa kwenye buti." Kama anataka Mungu awe na mimi, akae wapi? Ni kutumia mimi nafasi zisha. Basi mtoto akawasha gari akaondoka kwa speed. Kama dakika 10 tu hivi, ameshagonga mwendo. Wote waliokuwemo humo ndani wamefariki. Polisi na watu wengine waliposaidia kwenye lile gari kuta maiti nyanga, wakafungua kule kwenye buti ya gari, wakakuta kama amebeba mayai 3 nzima hazijavunjika. Huyo Mungu alikuwa ameweka kwenye buti kayalinda mayai. Mara
alikuwa na mama yake, basi Mungu uwe naye, sasa atakaa kwenye buti, mimi nimeshajaza hapa. Wakakuta yale mayai kile itani zote mzima, ila wao hata kuwatambua shida, mguu umejipachika kwenye kichwa, sikio limenata kwenye kioo, meno yameuma kwenye dashboard, ila mayai kile itani zote mzima. Ile kauli yake, kama Mungu anakuja na mimi akae wapi kwenye buti, maana mimi nimesha jaza. Na Mungu kweli akakaa kwenye buti, akaivusha mayai, alafu watu wakafanya. Ndugu zangu, katika maisha yetu, ndugu zangu, tuwe na Mungu, tuwe na Mungu pamoja na shughuli zetu nyingi, pamoja na matatizo yetu, lakini Mungu tusimwache. Tuwe na Mungu, tuwe naye Mungu. Mimi siku moja nilikuwa nawaza sana majaliwa ya Mwenyezi Mungu kwangu, nikashangaa. Nilikuwa nawaza Mungu alionitendea na nao nikilimia, nilishangaa sana. Nilichukua tu mfano mmoja, nilishawahi kuona mtu mmoja amewekewa oksijeni hospitali, kile wameweka hapa, alikuwa anashinda kupumua, amewekea kumsaidia kupumua. Baada ya masaa kama matatu hivi akapata nafuu, akaambiwa alipe 120,000 ile kumwekea na 20. Hata nawaza si tunaovuta kila sikio hilo ya Mungu, hata senti. Hebu nyie patie jamani, kama Mungu angetutoza tufanye mia mia tungeweza. Yaani kama Mungu angejaribu tu kwamba kuanzia leo kile tufanye nya nya mpaka jioni, jamani, tungeweza. Tunapewa bure bure kabisa, inaitwa bure bilashi, bure. Lakini sio hivyo tu, leo jua kutoka hivi mwanga hivi, kuna mtu amelipa bure tu. Kawaida tu. Mungu ndugu yangu, kuwa Mungu ukiyahesabu mema ya Mwenyezi Mungu, hakika unaweza ukajiona wa ajabu na ukampigia magoti Mungu. Ni mengi anavyotulinda, anavyotujali, anavyotuhifadhi, ni upendo wa Mungu. Hakuna sababu ya kuwa na visingizio vya kutoenda kwa Mungu, kushika matakatifu, hakuna visingizio. Maana Jumapili watu wanasema niko bize, ni jamani, hivi Mungu akiwa bize sekunde utakuwepo? Unafahamu. Lakini sisi tu niko bize, sina shughuli, na Jumapili ndio kupanga safari za kwenda kumuona mjomba, sije suka mahela. Ndugu yangu, timiza wajibu wako, njoo hata mbele ya Mwenyezi Mungu, tunamwambia Mungu asante. Tunapokuja hapa kanisani tunamwambia Mungu asante. Asante kwa ulinzi wako. Hatupotezi muda kuja kusali, ndugu zangu. Tunakuja kumwambia Mungu asante. Tunakuja kumshukuru. Kuonyesha kwamba tuna Mungu anatujali na tunarudisha shukrani zetu kwa upendo. Tengeni muda, ndugu zangu. Tuache visingizio. Wengine Jumapili ndio siku ya kwenda kufua. Mama siende kanisani, naenda kufua. Sasa kwani usifue Jumamosi? Shetani niwaambie, ni mjanja sana, akitaka akuangamize. Kila Jumapili anapanga sababu, Jumapili anapanga sababu. Unaweza kaamka asubuhi muda kwa kweli hautoki, kila saa 8 umepona kati ya shetani. Au asubuhi tumbo linavuruga kweli, shetani anafanya kazi hapa. Ikifika saa 6 umepona. Kwa nini anafanya hivi? Usile. Shetani yuko kazi, shetani yuko kazi. Sasa ili kumshinda lazima kuvaa silaha za Kikristo, kuwa mtu wa sala, hata zako binafsi, hata zako binafsi za jumuiya.
Hizi ni silaha. Tusipotumia hivyo, shetani atatushinda. Yuko kazini. Ndio maana Yesu alisema mjitahidi kupitia mlango mwembamba, maana wengi watajaribu lakini watashindwa. Nimwambia kwenda mbinguni ni jitihada, kwenda mbinguni ni kufanya juhudi. Wewe umevuta tushuka kila siku, unasema mimi nitaenda mbinguni tu. Huko tunalishuka, nitaenda tu mbinguni. Pumbavu. Hawezi kwenda. Hata katika hali ya kawaida tu. Sasa hivi mwaka huu nataka ninunue pikipiki, alafu kazi ufanye. Unavuta shuka, unanunua pikipiki wewe. Lazima ufanye kazi. Na mbingu lazima uifanyie kazi. Ili kwenda mbinguni lazima tufanyie kazi. Tumeanza kwa sakramenti ya ubatizo, kazi hiyo. Lazima kuendelea kupokea, kukubali mwaliko wa Yesu wa kutua nje. Tutue mizigo yetu kipindi hiki cha Majilio, tutue mizigo yetu. Nawaalika ndugu zangu, tutumie siku zilizobaki kujitakasa. Tutumie siku zilizobaki kabla ya Noeli tujitakase, ili tusherehekee Noeli ijayo tukiwa safi. Amezaliwa, haleluya, huku ndani kuko amezaliwa. Najua sasa hivi kwenye familia zetu maandalizi kubwa, maandalizi safi, kina baba kesi nyingi, watoto wajambaa, mama sijambaa, hapa kwenye moyo, hapa rohoni, je, tunafanya maandalizi au ni maandalizi ya nje? Majira kipindi cha kufanya maandalizi, zimebaki siku chache, narudia tena, tufanye maandalizi ya kina ya roho ili Yesu aje azaliwe ndani ya mioyo yetu. Ndugu zangu, tumsifu Yesu. Kwa jina la Baba na la Mwana